katika mkoa wa Shinyanga. Niendelee kukushukuru sana kwa kuwa umeendelea kuwa mdau mzuri sana wa kuendelea kufuatilia habari mbalimbali na matukio ambayo tumeendelea kukuletea kupitia kituo hiki bora ambacho umekichagua cha NYTV. Mimi ni Messi Malio na siku ya leo nimemtembelea mtumishi wa Mungu hapa Kahama, Mchungaji Raymond Msengi ambaye anamtumikia Mungu mahali hapa, na niko hapa kwa ajili ya kuangazia safari yake nzima ya utumishi. Tutazungumzia mengi kwa safari yake ya huduma toka alipoanza utumishi, lakini moja kati ya vitu ambavyo tutaviangazia ni historia ya kanisa hili la Kahama Calvary Temple, ambapo ni kanisa kongwe kidogo, moja ya makanisa ya mwanzoni kabisa, ambapo lilianzishwa mwaka 1980 na muasisi wa kanisa hili akiwa ni mchungaji Ezekiel Kabwika. Na baada ya hapo basi ni kanisa ambalo limehudumiwa na wachungaji takribani watatu, na mchungaji Raymond Msengi atakuwa ni mchungaji wa 4. Na mchungaji Raymond Msengi amepokea kanisa hili mnamo mwaka 2017. Tutaangazia safari ya miaka 9 ya huduma yake mahali hapa ipoje, changamoto alizokutana nazo, lakini pia mafanikio yapoje kwa miaka hii 9. Nilipokea kanisa mwaka 2017 katika mazingira magumu sana, likiwa ni kanisa ambalo ninaweza nikasema pengine lilikuwa limekatiwa tamaa, au watu walikuwa kama hawalioni au hawana matumaini kwamba tena ni kanisa. Lakini kwa neema ya Mungu kwa miaka hii 9 Mungu ameweza kumsaidia kufika mahali, na unaweza ukaona pia moja ya mafanikio ambayo ameyafanya au ameyapata ndani ya miaka hii 9. Ninaamini ndani ya safari yake ya huduma kuna mengi ambayo utajifunza kama mtumishi wa Mungu, lakini pia kuna mambo ambayo utajifunza pia kama Mkristo. Safari ya huduma haijawahi kuwa rahisi. Kuna mahali Mungu amemtoa, kuna mahali Mungu amempitisha. Hata baada ya kuja hapa mwaka 2017 kuna changamoto nyingi alizozipitia, na tutasikia mengi kutoka kwake atituambia kuhusiana na safari hii ya huduma. Lakini pia tutapata wasaa wa kuzungumza na mke wake. Ninaamini huduma inapokuwa vizuri, bila shaka kuna mama ambaye yuko nyuma yake akimtia moyo, akimwombea. Basi tutapata pia kusikia machache kuhusiana na huduma hii kutoka kwa mke wake. Mimi ni Messi Malio, na barikiwa sana unapokwenda kufuatilia mahojiano haya kutoka hapa Kahama. Na kama ambavyo nimekuambia, niko na mtumishi wa Mungu mchungaji Raymond Msengi ambaye anamtumikia Mungu hapa Kahama katika kanisa la TAG Calvary Temple. Tunatamani kumfahamu mchungaji Msengi ni nani, historia yake ya huduma alikoanzia mpaka hapa alipo leo, ana yapi ya kuzungumza katika safari yake ya huduma, changamoto, lakini pia mafanikio ya huduma, namna ambavyo Mungu amekuwa akitembea naye kwa miaka yote. Basi ninakukaribisha sana katika mahojiano haya, na Mungu wa mbinguni akubariki. Baba, shikamoo. Marhaba. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Ndio. Hongera na huduma. Asante sana. Basi tunaanza safari ya utumishi wako, tuanze kumfahamu mchungaji Raymond Msengi ni nani, asiyekufahamu kabisa, na tutaanza sasa kuijua safari yako ya wito ilianza lini. Karibu sana. Amen. Asante sana mtangazaji. Mimi naitwa mchungaji Raymond Msengi. Nimeokoka, nampenda Yesu. Nina mke mmoja na Mungu ametubariki, tuna watoto wawili. Mtoto wetu wa kwanza ni binti, wa pili ni wa kiume. Mimi nimezaliwa Singida, Kiomboi, pale mimi ndio nyumbani. Na mshukuru Mungu sana, mimi nimezaliwa tu kwenye familia ya kipagani kwa kweli.
wazazi wangu wote wawili walikuwa ni wale watu ambao hawajui kanisa wala mlango wote wa kanisa au dini yoyote. Wao walikuwa ni wale watu wa kawaida tu, wapagani tu. Na mshukuru Mungu, mimi kwenye maisha yangu bahati nzuri pale maeneo tulipokuwa tunaishi tulikuwa na ndugu zetu ambao walikuwa ni Wakristo wa kanisa la Lutheran. Sasa shida ndio naipata ilikuwa nikienda kwao wakisema kuomba, mimi nilikuwa napata matatizo makubwa sana. Lakini baadaye, jambo la pili ambalo lilikuwa linanipa shida, mimi nilikuwa naona Wakristo wakifa wanapelekwa kwenda kuzikwa kanisani, kwenye eneo la kanisa. Kwa sasa ikawa inanisumbua kidogo kwamba sasa mimi siku nikifa itakuwaje? Siku nikifa na mimi nitazikwa wapi? Kwa hiyo hicho kikani impress kwamba nianze kwenda kanisani. Sasa kulikuwa na mtoto wa binamu yangu tu, alikuwa rafiki yangu. Yeye alikuwa anatoka kwenye ile familia. Kwa hiyo tukajiunga, tukawa tunaenda kanisani kwenda kupata mafundisho. Kwa tukajifunza, tukawa tunaenda kila Jumamosi. Tukajifunza, baadaye tukabatizwa. Baada ya hapo tukaendelea na maisha, lakini sio kwamba dhambi zimeondoka. Sasa kwa sababu ya maisha tuliyokuwa nayo na familia tunayotoka, kwa hiyo ilikuwa ni maisha ya kawaida tu. Sio maisha ya watu, sio kwamba nimeokoka, nimeenda na mazingira hayo. Baadaye mimi kwenye maisha yangu, kwa sababu sikusoma sana, mimi nilisoma mpaka darasa la 7 tu, sikupata nafasi ya kuendelea. Baadaye nikawa nafanya kazi kwenye magari, kwenye mabasi, na nilikuwa pale Singida mjini. Kwa hiyo nimeishi pale Singida mjini kwa muda mrefu, miaka ya kutosha. Nilikuwa nasikia injili inahubiriwa. Ila mimi nilikuwa miongoni mwa wale watu majeuri sana, watu ambao wameshindikana, kwa sababu ya nature ya mazingira tuliyokuwa nayo. Unajua mazingira ya stendi ni mazingira ambayo yanaweza yakakufanya wewe ukajiona kama unajiweza sana. Na watu wa stendi wengi wako hivyo, wamejaa matusi, wamejaa mambo ya uovu mwingi sana. Kwa hiyo mimi sikuwa mtu mzuri. Mimi nilikuwa miongoni mwa wale watu wabaya sana. Na kama Mungu angekuwa anachagua watu wa kuokoka, angekuwa na watu wanaokoka kwa vigezo, inawezekana mimi nisingekuwa na kigezo chochote cha kuwa miongoni mwa watu waliookoka. Kwa hiyo nimekuwepo pale Singida mjini, nimefanya kazi kwenye magari, nimefanya kazi stendi pale kwa muda mrefu, kwa miaka ya kutosha. Watu walikuwa wanakuja wanahubiri, lakini sikuwa interested kabisa. Ila ilifika wakati mimi nakumbuka niliwahi kupata ajali mbaya sana ya gari. Baadaye nikawa nipo stendi pale, nafanya kazi zangu stendi pale. Sasa unajua stendi kuna mambo mengi kama ambavyo nimetoka kusema. Stendi kuna vitu ambavyo mnafanya kiukweli sio vitu vizuri. Sasa mimi nilikuwa nakunywa pombe sana, yani kupita kawaida, na sigara. Mpaka ilifika wakati fulani mdomo umebadilika, umekuwa mwekundu. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimepita kwenye mambo mazito. Lakini baadaye mwaka ule wa 98 kwa kweli mimi nikaona nitaishi maisha haya mpaka lini. Kwanza nifika magari najiona ni kama sikuwa na sababu ya mimi kuzaliwa. Yaani sikuwa naona kama tena na sababu ya kuwa ni mtu ambaye nilitakiwa kuishi duniani.
Lakini baadaye unajua Mungu huwa ni mwaminifu na ni wa neema sana kwa watu wake. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimeishuhudia neema ya Mungu live. Kwa sababu kwenye kukata tamaa kwangu nikajikuta sasa nasikia sauti inaniambia usipookoka utakufa. Nasikia kabisa. Naenda na kunywa pombe na lewa, lakini nikitembea nasikia sauti inaniambia kwamba usipookoka utakufa. Wakati huo ni kijana hata hujaoa. Kijana tu. Kwa hiyo nasikia hiyo sauti nzito. Yaani nasikia maumivu makubwa kwamba hivi itakuwaje? Niokoke mimi? Yaani sasa nikisikia hiyo sauti najiuliza, mimi niokoke mimi? Niache bia, niache na hiki, niache na hiki. Na tulikuwa tunafanya mambo mengi. Kulewa ilikuwa sio bia tu. Kulikuwa na vitu vingi. Kulikuwa na mavitu fulani yanakuwa kwenye paketi inaitwa makuberi. Hayo ndio tulikuwa tunakula sisi, mirungi. Sigara ni zote. Hamna ya kubakisha. Mpaka bangi. Sasa ndio ilikuwa maisha. Naona ndio ilikuwa maisha yetu hayo. Mimi na baadaye kwa kweli baada ya huo msukumo sasa kuna watu walikuwa wanakuja kuhubiri pale stendi. Walikuwa wanatoka kanisa la TAG pale mjini kwa mzee Alfred Mwakitalima. Sasa mimi hilo kanisa nilikuwa nalijua. Siku wakati naisikia sauti hiyo, alafu ni kama mtu ananioneshea lazima uende pale. Kwa nikaenda pale siku moja, nimeenda Jumatatu. Nakumbuka ilikuwa Jumatatu. Nakumbuka ilikuwa tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 98. Nikaenda pale Jumatatu hiyo asubuhi. Namtafuta mchungaji. Kwa kweli mchungaji hakuwepo. Nikawakuta lakini kuna watu wako pale. Miaka hiyo kulikuwa na chuo kinaitwa chuo Enezi. Kwa kulikuwa na watu wanasoma wako pale. Nikamwambia jamani namtafuta mchungaji. Sasa walikuwa wananijua jamaa mkorofi huyu. Walikuwa wananijua huyu jamaa mkorofi huyu. Anatafuta nini? Nikawaambia jamani nataka mchungaji aniombee. Unataka kuombe? Sasa mchungaji akai hapa, tunafanyaje? Unataka kuokoka? Nikamwambia niko tayari kabisa. Wakanichukua haraka tu wakaniingiza kule ndani. Wakaniombea. Nikatoka pale na amani angalau. Basi nikaanza maisha hayo ya wokovu. Kuanzia pale. Singida mjini. Kanisa la TAG Jerusalem. Nikawa nimeanza, nikawa nahudhuria ibada. Moja ya kitu ambacho Mungu alinisaidia kwa neema yake, mimi nilikuwa ni mtu wa ibada. Nikaanza kujifunza maombi. Ilikuwa kila kinachohubiriwa kanisani na kiingiza kwenye vitendo. Hayo ni maisha yaliyonisaidia sana kwa neema ya Mungu. Neema ya Mungu ilikuwa juu yangu. Kwa nikawa naomba sana. Nikawa namuomba sana Mungu anitoe huko kwenye shimo la uharibifu. Anitoe kwenye mateso. Na nilikuwa nimemwambia Mungu kwamba sasa Mungu kama nimeamua kukuchagua wewe, nimeachana na mambo ya dunia, nataka nikuone kama upo au haupo. Kwa nikaendelea, mimi nikaona sikosi ibada, sikosi mikesha, sikosi makongamano ya CAs na hudhuria. Na wachungaji wengi walikuwa wananishangaa. Yaani walikuwa wakiniona wanajiuliza huyu jamaa ameokoka huyu. Na mara nyingi huwa wanasema mtu ambaye ameshaanza kujaribu kutumia haya madawa, kwa mfano mirungi, bangi, ni sio rahisi sana kuacha. Kwa kweli ilikuwaje kwa urahisi ukaweza kuacha kwa mara moja hivi? Kwa kweli huwa sio rahisi, lakini mimi nimekuja kugundua kwamba Mungu akiingia kwenye maisha ya mtu,
Yesu akiingia kwenye maisha ya mtu anaondoa takataka zote. Hata mimi nilishangaa, sijui niliachaje. Tulikuwa tunafanya mambo mengi. Tulikuwa tunafanya mambo mengi. Mimi nakumbuka miaka hiyo pale Singida mjini kuna jamaa mmoja alikuwa na noti nyingi za bandia. Nakumbuka sasa alikuwa ni mtu wangu. Ilikuwa wakati mwingine tunaenda kuchukua kwake hizo noti za bandia. Tunaenda tunanunua pombe, tunaacha noti za bandia, sisi tunaondoka. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya vitu vingi vibaya ambavyo vilikuwa havimpendezi Mungu. Kwa hiyo hata na mimi sijui Mungu alinivutaje, lakini kiukweli ni neema tu. Wala ujanja wote sikuwa nao. Na wala sikustahili. Lakini Mungu aliniona kwamba mimi ni mtoto wake na ninaweza kuishi katika mapenzi yake. Katika maisha hayo yale ya kule duniani, ni tukio lipi ambalo huwezi kulisahau ambalo ulilifanya pengine katika kutokujua nyakati zile ambazo ulikuwa kule duniani? Yaani nina matukio kadhaa ambayo mimi nakumbuka kwa sababu nilikuwa sasa na uelewa wa mambo ya magari. Nakumbuka wakati fulani kuna mtu aliwahi kuja gereji. Alikuwa na gari yake, lori, Isuzu. Akaja anataka gari yake itengenezwe. Sasa tulipofungua tukakuta difu imekufa. Akasema sana naipata wapi? Tukamwambia tupe hiyo kazi sisi tukailete. Tukachukua hiyo iliyoharibika, tukaenda tukaongea na mlinzi wa halmashauri. Magari yao yale yaliyokufa pale. Tukaenda tukachukua, tukahamisha, tukatoa hiyo, tukaweka hiyo mbovu. Lakini mmoja wapo sasa ya matukio ambayo siwezi kusahau ni hiyo ya noti bandia. Ambazo jamaa alikuwa tu pale Singida mjini, alikuwa na hela nyingi za bandia. Sasa na sio alikuwa anampa kila mtu. Alikuwa anawafanyia. Sasa sisi tukienda mimi nilikuwa najua, alishawahi kunionyesha. Kwa hiyo nilikuwa najua, ni siku nimekwama na namuendea, namwambia bwana nipe hela. Sasa siku moja tumeenda na rafiki yangu. Sasa hivi huyo rafiki yangu ni mwanajeshi, ni afisa mkubwa tu wa jeshi. Wakati alikuwa tu jamaa na yeye yupo mtaani. Naam, kama ambavyo nimekuambia niko na mtumishi wa Mungu Mchungaji Raymond Msengi ambaye anamtumikia Mungu hapa Kahama katika kanisa la TAG Calvary Temple. Tunatamani kumfahamu Mchungaji Msengi ni nani, historia yake ya huduma alikoanzia mpaka hapa alipo leo, ana yapi ya kuzungumza katika safari yake ya huduma, changamoto lakini pia mafanikio ya huduma, namna ambavyo Mungu amekuwa akitembea naye kwa miaka yote. Basi ninakukaribisha sana katika mahojiano haya na Mungu wa mbinguni akubariki. Baba, shikamoo. Marhaba. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Ndio. Hongera na huduma. Asante sana. Basi tunaanza safari ya utumishi wako, tuanze kumfahamu Mchungaji Raymond Msengi ni nani, asiyekufahamu kabisa, na tutaanza sasa kuijua safari yako ya wito ilianza lini. Karibu sana. Amen. Asante sana mtangazaji. Mimi naitwa Mchungaji Raymond Msengi. Nimeokoka, nampenda Yesu. Nina mke mmoja na Mungu ametubariki, tuna watoto wawili. Mtoto wetu wa kwanza ni binti, wa pili ni wa kiume. Mimi nimezaliwa Singida, Kiomboi. Pale mimi ndio nyumbani. Na mshukuru Mungu sana. Mimi nimezaliwa tu kwenye familia ya kipagani kwa kweli. Wazazi wangu wote wawili walikuwa ni wale watu ambao hawajui kanisa wala mlango wote wa kanisa au dini yoyote. Wao walikuwa ni wale watu wa kawaida tu, wapagani tu.
na mshukuru Mungu, mimi kwenye maisha yangu bahati nzuri pale maeneo tulipokuwa tunaishi tulikuwa na ndugu zetu ambao walikuwa ni Wakristo wa kanisa la Lutheran. Sasa shida ndio kwa naipata ilikuwa nikienda kwao wakisema kuomba, mimi nilikuwa napata matatizo makubwa sana. Lakini baadaye, jambo la pili ambalo lilikuwa linanipa shida, mimi nilikuwa naona Wakristo wakifa wanapelekwa kwenda kuzikwa kanisani, kwenye eneo la kanisa. Kwa sasa ikawa inanisumbua kidogo kwamba sasa mimi siku nikifa itakuwaje? Siku nikifa na mimi nitazikwa wapi? Kwa hiyo hicho kikani impress kwamba nianze kwenda kanisani. Sasa kulikuwa na mtoto wa binamu yangu tu, alikuwa rafiki yangu. Yeye alikuwa anatoka kwenye ile familia. Kwa hiyo tukajiunga, tukawa tunaenda kanisani kwenda kupata mafundisho. Kwa tukajifunza, tukawa tunaenda kila Jumamosi. Tukajifunza, baadaye tukabatizwa. Baada ya hapo tukaendelea na maisha, lakini sio kwamba dhambi zimeondoka. Sasa kwa sababu ya maisha tuliyokuwa nayo na familia tunayotoka, kwa hiyo ilikuwa ni maisha ya kawaida tu. Sio maisha ya watu, sio kwamba nimeokoka, nimeenda na mazingira hayo. Baadaye mimi kwenye maisha yangu, kwa sababu sikusoma sana, mimi nilisoma mpaka darasa la 7 tu, sikupata nafasi ya kuendelea. Baadaye nikawa nafanya kazi kwenye magari, kwenye mabasi, na nilikuwa pale Singida mjini. Kwa hiyo nimeishi pale Singida mjini kwa muda mrefu, miaka ya kutosha. Nilikuwa nasikia injili inahubiriwa. Ila mimi nilikuwa miongoni mwa wale watu majeuri sana, watu ambao wameshindikana, kwa sababu ya nature ya mazingira tuliyokuwa nayo. Unajua mazingira ya stendi ni mazingira ambayo yanaweza yakakufanya wewe ukajiona kama unajiweza sana, na watu wa stendi wengi wako hivyo, wamejaa matusi, wamejaa mambo ya uovu mwingi sana. Kwa hiyo mimi sikuwa mtu mzuri, mimi nilikuwa miongoni mwa wale watu wabaya sana. Na kama Mungu angekuwa anachagua watu wa kuokoka, angekuwa na watu wanaokoka kwa vigezo, inawezekana mimi nisingekuwa na kigezo chochote cha kuwa miongoni mwa watu waliookoka. Kwa hiyo nimekuwepo pale Singida mjini, nimefanya kazi kwenye magari, nimefanya kazi stendi pale kwa muda mrefu, kwa miaka ya kutosha. Watu walikuwa wanakuja wanahubiri, lakini sikuwa interested kabisa. Ila ilifika wakati mimi nakumbuka niliwahi kupata ajali mbaya sana ya gari. Baadaye nikawa nipo stendi pale, nafanya kazi zangu stendi pale. Sasa unajua stendi kuna mambo mengi kama ambavyo nimetoka kusema. Stendi kuna vitu ambavyo mnafanya kiukweli sio vitu vizuri. Sasa mimi nilikuwa nakunywa pombe sana, yani kupita kawaida, na sigara. Paka ilifika wakati fulani mdomo umebadilika, umekuwa mwekundu. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimepita kwenye mambo mazito. Lakini baadaye mwaka ule wa 98 kwa kweli mimi nikaona nitaishi maisha haya mpaka lini. Kwanza nifika magari najiona ni kama sikuwa na sababu ya mimi kuzaliwa. Yaani sikuwa naona kama tena na sababu ya kuwa ni mtu ambaye nilitakiwa kuishi duniani. Lakini baadaye unajua Mungu huwa ni mwaminifu na ni wa neema sana kwa watu wake. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimeishuhudia neema ya Mungu live.
kwa sababu kwenye kukata tamaa kwangu nikajikuta sasa nasikia sauti inaniambia usipookoka utakufa. Nasikia kabisa. Naenda na kunywa pombe na lewa, lakini nikitembea nasikia sauti inaniambia kwamba usipookoka utakufa. Wakati huo ni kijana hata hujaoa. Kijana tu. Kwa hiyo nasikia hiyo sauti nzito, yaani nasikia maumivu makubwa kwamba hivi itakuwaje? Niokoke mimi? Yaani sasa nikisikia hiyo sauti najiuliza, mimi niokoke mimi? Niache bia, niache na hiki, niache na hiki. Na tulikuwa tunafanya mambo mengi. Kulewa ilikuwa sio bia tu. Kulikuwa na vitu vingi. Kulikuwa na mavitu fulani yanakuwa kwenye paketi inaitwa makuberi. Hayo ndio tulikuwa tunakula sisi, mirungi. Sigara ni zote. Hamna ya kubakisha. Mpaka bangi. Sasa ndio ilikuwa maisha. Naona ndio ilikuwa maisha yetu hayo. Mimi na baadaye, kwa kweli baada ya huo msukumo, sasa kuna watu walikuwa wanakuja kuhubiri pale stendi. Walikuwa wanatoka kanisa la TAG pale mjini kwa mzee Alfred Mwakitalima. Sasa mimi hilo kanisa nilikuwa nalijua. Siku wakati naisikia sauti hiyo, alafu ni kama mtu ananioneshea lazima uende pale. Kwa nikaenda pale. Siku moja nimeenda Jumatatu. Nakumbuka ilikuwa Jumatatu. Nakumbuka ilikuwa tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 98. Nikaenda pale Jumatatu hiyo asubuhi. Namtafuta mchungaji. Kwa kweli mchungaji hakuwepo. Nikawakuta lakini kuna watu wako pale. Miaka hiyo kulikuwa na chuo kinaitwa chuo Enezi. Kwa kulikuwa na watu wanasoma wako pale. Nikamwambia jamani, namtafuta mchungaji. Sasa walikuwa wananijua jamaa mkorofi huyu. Walikuwa wananijua huyu jamaa mkorofi huyu. Anatafuta nini? Nikawaambia jamani, nataka mchungaji aniombee. Unataka kuombe? Sasa mchungaji akai hapa, tunafanyaje? Unataka kuokoka? Nikamwambia niko tayari kabisa. Wakanichukua haraka tu, wakaniingiza kule ndani, wakaniombea. Nikatoka pale na amani angalau. Basi nikaanza maisha hayo ya wokovu. Kuanzia pale Singida mjini. Kanisa la TAG Jerusalem. Nikawa nimeanza, nikawa nahudhuria ibada. Moja ya kitu ambacho Mungu alinisaidia kwa neema yake, mimi nilikuwa ni mtu wa ibada. Nikaanza kujifunza maombi. Ilikuwa kila kinachohubiriwa kanisani na kiingiza kwenye vitendo. Hayo ni maisha yaliyonisaidia sana kwa neema ya Mungu. Neema ya Mungu ilikuwa juu yangu. Kwa nikawa naomba sana. Nikawa namuomba sana Mungu anitoe huko kwenye shimo la uharibifu. Anitoe kwenye mateso. Na nilikuwa nimemwambia Mungu kwamba sasa Mungu, kama nimeamua kukuchagua wewe, nimeachana na mambo ya dunia, nataka nikuone kama upo au haupo. Kwa nikaendelea. Mimi nikaona sikosi ibada, sikosi mikesha, sikosi makongamano ya CAs na hudhuria. Na wachungaji wengi walikuwa wananishangaa. Yaani walikuwa wakiniona wanajiuliza, huyu jamaa ameokoka huyu? Na mara nyingi huwa wanasema mtu ambaye ameshaanza kujaribu kutumia haya madawa, kwa mfano mirungi, bangi, ni sio rahisi sana kuacha. Kwa kweli ilikuwaje kwa urahisi ukaweza kuacha kwa mara moja hivi? Kwa kweli huwa sio rahisi, lakini mimi nimekuja kugundua kwamba Mungu akiingia kwenye maisha ya mtu, Yesu akiingia kwenye maisha ya mtu, anaondoa takataka zote. Hata mimi nilishangaa, sijui niliachaje. Tulikuwa tunafanya mambo mengi.
tulikuwa tunafanya mambo mengi. Mimi nakumbuka miaka hiyo pale Singida mjini kuna jamaa mmoja alikuwa na noti nyingi za bandia. Nakumbuka sasa alikuwa ni mtu wangu. Ilikuwa wakati mwingine tunaenda kuchukua kwake hizo noti za bandia. Tunaenda tunanunua pombe, tunaacha noti za bandia, sisi tunaondoka. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya vitu vingi vibaya ambavyo vilikuwa havimpendezi Mungu. Kwa hiyo hata na mimi sijui Mungu alinivutaje, lakini kiukweli ni neema tu. Wala ujanja wote sikuwa nao. Na wala sikustahili. Lakini Mungu aliniona kwamba mimi ni mtoto wake na ninaweza kuishi katika mapenzi yake. Katika maisha hayo yale ya kule duniani, ni tukio lipi ambalo huwezi kulisahau ambalo ulilifanya pengine katika kutokujua nyakati zile ambazo ulikuwa kule duniani? Yaani nina matukio kadhaa ambayo mimi nakumbuka kwa sababu nilikuwa sasa na uelewa wa mambo ya magari. Nakumbuka wakati fulani kuna mtu aliwahi kuja gereji. Alikuwa na gari yake, lori, Isuzu. Akaja anataka gari yake itengenezwe. Sasa tulipofungua tukakuta difu imekufa. Akasema sana ipata wapi? Tukamwambia tupe hiyo kazi sisi tukailete. Tukachukua hiyo iliyoharibika, tukaenda tukaongea na mlinzi wa halmashauri. Magari yao yale yaliyokufa pale. Tukaenda tukachukua, tukahamisha, tukatoa hiyo, tukaweka hiyo mbovu. Tukaondoka nayo usiku. Kwa tulikuwa tunafanya vitu vingi. Lakini moja wapo sasa ya matukio ambayo siwezi kusahau ni hiyo ya noti bandia. Ambazo jamaa alikuwa tu pale Singida mjini, alikuwa na hela nyingi za bandia. Sasa na sio alikuwa anampa kila mtu. Alikuwa anawafanyia. Sasa sisi tukienda mimi nilikuwa najua, alishawahi kunionyesha. Kwa hiyo nilikuwa najua, ni siku nimekwama na muendea, namwambia bwana nipe hela. Sasa siku moja tumeenda na rafiki yangu. Sasa hivi huyo rafiki yangu ni mwanajeshi, ni afisa mkubwa tu wa jeshi. Wakati alikuwa tu jamaa na yeye yupo mtaani. Sasa akaniambia sasa leo tunafanyaje? Nikamwambia twende tukachukue hela mahali. Tukaenda mahali tukachukua hela. Tukapita mahali baa. Tukachukua bia za makopo. Tukaacha hela tukaondoka. Sasa tulipoondoka yule dada baadaye anajiuliza, hizi hela gani hizi? Mbona kama hazifanani na hizo zenyewe original? Tumemwachia 10,000. Baadaye akagundua hizi hela nimepewa feki. Kaita watu pale. Sasa kwenye kututafuta ndio alipata shida kidogo. Baadaye akanikuta mimi stand, baada ya kama siku 3-4 zimepita. Akanikuta. Yuko na watu wengi. Akanioneshea sasa. Jamaa wamenizunguka pale. Afu ujanja sina. Nikamwambia kwa ni hela ngapi hizo mnazodai jamani? Sasa baadaye nimekubali kwamba nitalipa, lakini hata hela za kulipa sina saa hiyo. Kwa hiyo ikawa mzunguko, tukawa tunazungushana hivyo. Lakini baadaye nilikuja kulipa. Yale yalikuwa ni matukio hatari sana. Kwa sababu yalikuwa yanaweza kunipeleka ndani. Kwa hiyo ni moja ya matukio ambayo siwezi kuyasahau. Tuendelee na safari yako ya wokovu mpaka kuja kufikia wito. Kwa hiyo nikaendelea baadaye nikabatizwa mwaka 99. Ile Januari tu kabatizwa pale kanisa la Singida la TAG pale Singida mjini. Lakini baadaye niliendelea na maisha hayakuwa mazuri sana. Kwa baadaye mwaka 2000 pale nikaamua kurudi nyumbani Kiomboi. Nikaenda kukaa. Kwa hiyo nikawa nalelewa pale kwa mchungaji Yona Sulemani. Mimi ni mtoto wa pale. Kwa hiyo nikalelewa pale. Sasa mchungaji Yona unajua alikuwa na shuhuda nzito.
Kwa nilikuwa nazitendea kazi, kila akisema hivi nazitendea kazi. Nakumbuka nikiwa pale, kuna tukio niliwahi kufanya pale kubwa kidogo. Mimi niliwahi kwenda kuomba porini peke yangu tu, alafu na pori lenyewe sio pori la kawaida. Nimeenda kwenye pori ambalo watu wa wanafanyia matambiko yao, ambayo huwezi kuingia kirahisi rahisi. Nilienda pale siku 3 za maana, nashinda na kesha, nashinda na kesha. Sio ilikuwa rahisi vile, lakini Mungu alikuwa pamoja na mimi. Nakumbuka kati ya hizo siku nilizokuwepo pale, siku moja wapo waliwahi kuja watu pale wengi, kundi kubwa sana la watu wamekuja na wao na kondoo, wanataka kuja kufanya matambiko yao pale. Wakakuta mimi niko pale, wanajiuliza sasa huyu ni nani? Nani huyu aliyetangulia? Nikamwambia ni mimi. Sasa wanaponiangalia wanaona mbona tunamfahamu huyu, huku anatafuta nini? Maneno yalikuwa mengi sana. Maneno yalikuwa mengi sana, watu wanajiuliza kwamba amekujaje na nini. Baadaye wakaenda wakawaambia ndugu zangu. Ndugu zangu wakaja sasa kuja kunifuata. Bwana unatafuta nini huku? Huku porini huku unatafuta nini huku? Nikamwambia jamani, mimi hata sijawaandikia barua. Mara msifikiri kwamba nimeharibikiwa akili. Hii ni mimi na Mungu. Najua nikitoka hapa nitakuwa mtu mwingine kabisa. Ni kweli nilipotoka pale, yaani nilikuwa natembea na neema ya Mungu kubwa sana sana sana. Kwa hiyo baadaye namshukuru Mungu, Mungu alinisaidia nikaendelea. Sasa kutoka pale, yaani najisikia kabisa nina kitu cha ziada cha kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo hata kanisani nikawa nafanya huduma mbalimbali. Sina muda mrefu kwenye wokovu, lakini nimeanza kufanya huduma mbalimbali kanisani. Nasaidia watu, mtu akiokoka tu mimi naingia kumsaidia. Nilikuwa na dili sana na watu wanaookoka wachanga. Yaani mimi naanza kumfundisha mtu kwa namna ya kipekee mno. Mchanga lazima nianze kumfundisha mpaka nihakikishe amesimama. Kwa nilikuwa nafanya sana hizo kazi. Lakini baadaye mimi nikawa nashuhudia nyumba kwa nyumba, situmwi na mchungaji. Mimi naenda mwenyewe. Namshukuru Mungu, nilikuwa na kijana mmoja alikuwa anasoma sekondari. Mara nyingi siku zile ambazo hajaenda shule nilikuwa naenda naye kushuhudia. Sasa hivi ni mchungaji, si ni Mtwara kule. Niliwahi kumuona siku moja tu kwenye makongamano yetu ya kanisa pale Dodoma, nikamuona. Sasa wewe uko wapi kwani? Akasema mimi nilikuwa mchungaji, siku hizi niko Mtwara. Nikaona kumbe kijana alikuwa na kitu cha ziada. Kwa tulikuwa tunazunguka, tunaenda nyumba. Sio tu tunaenda wale waliochoka choka. Tulikuwa tunaenda mpaka kwa watu wa serikalini. Tunaenda kushuhudia. Tunawaambia habari njema za Yesu. Mimi nakumbuka siku moja tuliwahi kwenda kumshuhudia mkurugenzi wa halmashauri. Anapiga meza nyumbani kwake. Anasema wewe umesoma mpaka wapi? Nikamwambia mambo ya elimu ya dunia hiyo tusizungumze. Mimi naweza nisiwe na elimu kama ya kwako, lakini na kitu zaidi ya elimu yako hiyo. Kwa hiyo nikafanya hizo, baadaye nikawa nahubiri sokoni. Ikifika tu Jumamosi na watu wakajua kabisa kwamba Jumamosi tu lazima Raymond atakuwepo pale anahubiri. Sijawa mchungaji. Na wala situmwi na mtu. Ni mimi tu, Roho Mtakatifu ananisukuma naenda kuhubiri. Sasa baada ya hapo mwaka 2002 pale nikawa nimechumbia. Sasa nimechumbia Singida mjini. 2003. Unachumbia, umeshapata kazi pengine? Sina kazi yoyote. Mimi namtegemea Bwana tu. Sina kazi yoyote, namtegemea Bwana tu. Nilikuwa nafanya tu biashara ndogo ndogo.
kuna mpendwa mmoja pale Singida alikuwa anashona masweta, akaniomba niwe naenda kwenye mashule, niwe kama mtu ambaye nafanya hayo mambo ya masoko na nini. Kwa hiyo nilikuwa naenda kwenye mashule, nilikuwa naenda Umoja Sekondari, naenda Igunga wapi, naenda kule masoko. Kwa hiyo mimi ilikuwa zikienda napata hapo pasenti kidogo. Sasa shida na nilipofika sasa wakati wa kuoa, sina hata pesa, sina hata za kulipa mahari. Namshukuru Mungu, alinipa neema kubwa sana. Baadaye nipata pesa, nikapunguza mahari. Lakini baadaye nikamtafuta mzee, baba mkwe. Nikamwambia mzee, mimi unajua naenda kuwa mtoto wako. Hizo pesa zote sina. Kwa naomba unipunguzie. Ibidi nijitose mwenyewe. Najua sio nani, haiwezi kuwa kwa kila mtu hiyo. Hiyo ilikuwa ni ya kwangu tu. Maana kila mtu ana neema yake. Kwa basi yule baba akanikubalia, akapunguza. Akaniambia sasa hizo ambazo tumeshapunguziana hizo uzilete zote. Binti mwenyewe wakati umemchumbia alafu hauna kazi, au kupata changamoto kuona kwamba wewe hauna kazi alafu unataka kunioa? Yeye na Mungu alisema naye. Kwa hiyo nilipoongea naye na yeye Mungu akasema naye kwamba huyu ndiye. Kwa hakukuwa na shida yoyote. Hakukuwa na shida yoyote. Hata nikaoa. Kwa hiyo nilioa mwaka 2003. Kwa hiyo baadaye tuliendelea 2005 tukahama kutoka Kiomboi tukahamia Arusha. Nikawa pale kanisa la Kijenge kwa Askofu Sosi. Pale nilipoenda nikakutana na mchungaji wa BMCC kwa sasa, mchungaji Mbuke. Naye ndio alikuwa ametoka kufika pale, hakuwa na muda mrefu sana. Alifika pale kama mchungaji msaidizi. Kwa hiyo nikamkuta tukawa tunafanya pamoja. Nilikuwa mshirika tu. Wala sikuwa na title yoyote pale. Wala sikuwa mchungaji. Ila mimi niliendeleza naenda kuhubiri kwenye maeneo mbalimbali, kwenye mikusanyiko ya watu. Nilikuwa naenda kuhubiri hata sina chombo chochote. Nahubiri tu. Namhubiri Yesu. Siku moja nakumbuka Askofu Sosi nadhani alipita mitaa hiyo, akaniona mahali nadhani nahubiri. Baadaye sio alikuwa wapi, akaja na megaphone. Akasema jamani, kuna watu nimeona wakereketwa humu wanahubiri. Kwa hiyo nimekuja na chombo ambacho wanaweza kikawarahisishia kidogo. Kwa hiyo tukawa tunatoka tunaenda kuhubiri mitaani. Lakini kuna mtu mmoja pale Kijenge akaniona. Yeye alikuwa ni mtu anachimba madini kule, mchimbaji wa madini kule Mererani. Lakini alikuwa mshirika pale Kijenge. Sasa jamaa alikuwa na gari lake zuri V8. Alikuwa pia na maspika ya kuhubiria. Kwa hiyo akaniambia sasa wewe usipate shida. Wewe utakuwa unaniambia tu siku ambazo nataka kwenda kuhubiri tunapakia vyombo, tunakuwa tunaenda na gari. Ili usipate shida. Kwa hiyo Mungu akawa ananipromote kwa namna hiyo. Kwa tukao tunaenda na jamaa kituo kwa kituo. Anakwenda tu anapaki gari, anafungua buti, anawasha vyombo na hubiri. Tunaondoka tunaenda kituo kingine. Kwa tukao tumefanya hivyo kwa muda. Baadaye watumishi wa Mungu, mchungaji Mbuke alikuwa karibu sana na mimi. Kwa kweli Mungu ambariki sana huyo mtumishi wa Mungu. Pamoja na Askofu Sosi wamekuwa watu wa baraka sana kwenye maisha yangu. Wakaniona. Kwa nikawa natumika pia kanisani. Nikawa sasa baadaye nikawekwa kwenye timu ya ufuatiliaji wa Wakristo wapya wanaookoka. Kwa hiyo mimi kama mshirika akiokoka lazima nikapajue nyumbani. Anakotoka karibu. Kwa hiyo niliujua mji wa Arusha kupitia hayo. Nilikuwa naenda kila mahali. Iwe ni kwa miguu au iwe ni kwa nini, vyovyote vile. Tunamshukuru sana Mungu kwamba alitusaidia tukafanya. Baadaye wakaona ni vizuri nianze kusoma chuo enezi pale
Wakati tulikuwa tujaanza hivyo vya kupanda makanisa. Mwaka wa 2006 nadhani. Nikaanza kusoma chuo enezi na 2007. Sasa 2007 ile kulikuwa na semina inafanyika kanisani kama hivi tu, kama hivi ambavyo tunafanya leo au juma hili. Kulikuwa na mhubiri kutoka Afrika Kusini. Sasa mhubiri siku ya mwisho akatangaza kwamba nasikia Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu wanatamani kwenda chuo cha Biblia ila hawana namna. Waje hapa mbele niwaombee. Mimi sikuwa nataka hata kutoka, nilikuwa nasema Mungu mwenyewe atajitukuza. Lakini sijui hata nilitokaje pale kwenye kiti kwenda mbele. Sijui hata ukiniuliza uliendaje sasa. Nilijikuta tu uko mbele. Nilijikuta tu niko kule mbele. Kwa hiyo nilipofika kule nikasikia mhubiri anawaambia washirika kwamba mtu anajisikia kusomesha yeyote hapa, maana tulikuwa wengi. Anajisikia kusomesha yeyote hapa, aje asimame nyuma yake. Tutamlipia ada. Yeye atakuwa anajitegemea nauli za kwenda Dodoma au popote atakakokuwa. Na mimi nikapata watu waliosimama nyuma yangu wakunilipia ada. Sasa baada ya hapo namshukuru sana yule mzee wa kanisa, na sio vibaya nikimtaja aliyenilipia ada wakati huo. Anaitwa Lucas Mbila. Yuko pale Kijenge, ni mzee wa kanisa mpaka leo. Yule baba na mke wake walijitolea sana. Na hata nilipoanza kuwa mchungaji niliwaambia mzee, hamkufanya kazi ya bure. Wala hamkupoteza. Yaani nyewe mliwekeza kabisa kwenye ufalme wa Mungu. Na mliwekeza vitu vya maana. Kwa hiyo akapatikana miogo nilipia. Sasa ilipotokea hivyo nikaomba ushauri kwa mchungaji nifanyeje. Mchungaji akaniambia mwaka huu wala usihangaika kwenda chuo. Wewe tulia. Muendelee kumuomba Mungu ili Mungu akusaidie zaidi. Kwa nikatii. Nikamuomba Mungu ule mwaka. Sasa mwaka 2008 ndio nikaenda chuo Dodoma. Nikaenda nikafanya English course mwaka mzima. Mwaka unaofuata wa 2009 ndio nikaanza kufanya diploma ya theolojia. Na kwa kweli kwa sababu ya mazingira nilikotoka nilikuwa na shauku kubwa sana ya kumtumikia Mungu. Kutokana na background yangu. Nilikuwa na shauku kubwa sana ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tukaenda, yule baba alinilipia kuanzia English course mpaka diploma yote. Miaka 4. Sasa Mungu akanipa neema nyingine. Nilipokuwa kabla sijamaliza, Mungu alinipa marafiki pale Dodoma. Kuna baba mmoja anaitwa Simbakalia. Pale Dodoma na mke wake. Ni watu wakawa karibu na mimi. Siku moja wananiuliza, sasa unapomaliza diploma unaelekea wapi? Nikamwambia kiukweli shauku yangu natamani nisome degree angalau ya kwanza. Kutokana na mahali nilikotoka. Ili iwe ushuhuda kwa watu. Kwamba kumbe Mungu anaweza kukutoa kwenye hakuna mpaka ukawa kitu. Sasa wale watu bwana wakanielewa. Na mimi nika apply kuendelea na degree ya kwanza ya theolojia. Kafanyishwa interview nikapita. Kwa nimemaliza diploma tu, mwaka unaofuata ile tu chuo kinafunguliwa, wale watu wakanipigia simu, njoo uje uchukue hela ya ada. Nikaenda, wakati nilikuwa nimeshahamishia familia Dodoma. Nilihamisha familia kutoka Arusha nikaileta Dodoma. Ilikuwa na ukaribu fulani badala ya kuwa na safiri ninapofunga chuo na nini. Akanipigia simu, njoo uje uchukue. Uko wapi? Nikamwambia niko huko nyumbani. Unaweza kuja hapa mjini? Nikaenda. Akanipa ada ya kulipa ya term nzima. Na akaniambia tumekubaliana na baba tukulipia ada mpaka utakapomaliza degree yako. Yote hayo ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Wala hakuna mtu anaweza kujivunia chochote. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya wale watu.
wakaanza kunilipia. Kwa hiyo nikasoma temu ya kwanza. Temu ya pili nilikuwa na kawaida, tukifunga chuo nilikuwa napenda kwenda Arusha, nilikuwa napenda kwenda maeneo fulani kwenda kuomba kule Meru. Kuna rafiki yangu alikuwa na nyumba yake kule, ilikuwa hakai mtu. Walikuwa wamemweka tuka kijana pale na walikuwa na mifugo yao pale. Kwa hiyo nilikuwa mara nyingi nikienda naenda pale kwenda kukaa pale, napata muda wa kumuomba Mungu. Sasa hiyo temu nimeenda kwenye maombi, kuna mchungaji huko Dar es Salaam akawa ananiomba niende kufanya survey Dar es Salaam. Ili nikatumike, na aliniambia bwana, uje ufanye survey hapa Mbezi Luis. Tunahitaji mtu mwenye nguvu. Nikamwambia sawa. Kwa kweli nimekuwa kwenye maombi pale, jamaa ananipigia simu, alafu chuo kinakaribia kufunguliwa. Namwambia bwana, nitakuja. Alikuwa mwangalizi wa maeneo hayo, anaitwa mchungaji Kagali. Kwa kweli sikuenda. Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia rudi Dodoma. Sikupanda gari kwenda tena Dar es Salaam, nikarudi Dodoma. Kwa sababu nilikuwa namsikiliza sana Roho Mtakatifu. Sasa nilipofika Dodoma, nakumbuka niliondoka Arusha kama ilikuwa, nafikiri kwa siku ya Alhamisi. Nikasafiri mpaka Dodoma. Nilipofika Dodoma nikasema ngoja niabudu mpaka Jumapili, alafu nione Jumatatu niende Dar es Salaam. Naye tukaongea, nikamwambia ngoja kwanza niende nikaangalie familia Dodoma, alafu nitakuja. Sasa siku hiyo Jumapili kuna ujumbe ulihubiriwa pale kwenye kanisa la chuo. Jamaa alikuwa anahubiri ujumbe unasema kulifuata wingu. Yaani mimi linitoa kabisa kwenye reli kwamba niende Dar es Salaam. Nikasema hamna. Ngoja nimuombe kwanza Bwana. Na tuna wiki moja tu hiyo, alafu wiki inayofuata tufungue chuo. Nikaingia maombi makali. Nilikuwa nashinda chepo. Chuo kilikuwa kimefungwa. Nashinda chepo. Naingia saa 2 asubuhi natoka saa 1 jioni. Nikiingia saa 2 asubuhi natoka saa 1 jioni. Ndio naenda nyumbani. Haya masaa yote namuomba Mungu. Sisikii kabisa tena kwenda da. Sasa sijui Mungu bwana, Mungu waga ni wa ajabu sana unajua. Kwa hiyo baadaye nikiwa kwenye maombi, katikati ya wiki nikapata ujumbe kutoka kwa sekretari wa mkuu wa chuo kwamba Jumapili utahubiri. Mimi namuuliza mimi. Kwa kweli sikuwa naelewa kwamba hivi ni kitu gani hicho kinachoendelea. Yule mchungaji wa Dar es Salaam ananipigia simu kweli. Njoo bwana, chuo kinafunguliwa. Nakusubiri wewe tu. Nikamwambia mchungaji, unajua nimekuwa kwenye maombi lakini nashindwa kuelewa ni kitu gani kinachonizuia kuja kufanya hilo jambo. Basi nikamwambia bwana, tuendelee tu kuombeana. Niombee. Jumapili ile nimesimama kuhubiri pale chuoni. Kulikuwa na uwepo ambao hata mimi mwenyewe nilikuwa sielewi inakuaje. Yaani kama mimi mwenyewe siko vile ninavyojijua. Kulikuwa na uwepo mkubwa sana. Sasa nilihubiri ujumbe na niliposimama nikasema hivi, leo nina ujumbe wa kinabii. Nawaambia watu kwamba leo nina ujumbe wa kinabii. Kwamba Bwana atafanya jambo jipya. Sasa sikujua, najihubiria na mimi humo. Namshukuru sana Mungu kwamba baada ya hapo wiki inayofuata chuo kimefunguliwa. Sasa mimi nilikuwa miongoni mwa wazee wa kanisa kwenye kanisa la chuo. Sasa Jumapili ikapita ya kwanza, ya pili mkuu wa chuo ambaye ndio pia alikuwa ni kama mchungaji kiongozi wa kanisa la chuo wakati wa marehemu Mkoba.
alikuwa anachangisha hela za kununua drums za chuo. Sasa wakati anachangisha hela za kununua drums, tunazunguka hivi, akanipata kwenye huyo mzunguko, akaniambia, kwanza wewe nina jambo gumu sana la kuongea na wewe. Sasa mimi sikuelewa, ananiambia nini mkuu wa chuo? Kwani nimekosea nini leo? Hiyo kitu iliniwazisha sana. Lakini baada ya ibada nikaenda ofisini kwake, akaniambia, bwana, nilikuwa nimepigiwa simu na ofisi kuu kwamba wanatafuta mtu wa kumpeleka kule Mbeya. Kuna kanisa liko kule na mimi kanisa hilo nalifahamu. Ananieleza mkuu wa chuo. Na sio mimi tu, wakuu wa vyuo wamepigiwa wote watafute mtu ambaye atafaa kule. Anasema sasa leo nilipokuwa namuomba Mungu alfajiri, Mungu akaniambia mtu huyo ni wewe. Nilishtuka sana. Moja ya kitu nilikuwa sitaki ni makanisa ya kupewa. Nilikuwa natakaga niende nikaanzishe langu. Sasa mkuu wa chuo ananieleza nini? Baadaye akaniacha tu hivyo, nenda mkaongea na mke wako, omba Mungu. Basi imeenda, baada ya siku 2-3 tu, yaani mambo yanaenda haraka tu. Ananiambia, sasa bwana, unatakiwa kwanza katibu mkuu akaja. Wakati wa kanisa lilikuwa na viongozi wanakuwa 3 tu. Katibu mkuu anakuwa yeye anashika nafasi zote mpaka na ya mtunza hazina miaka hiyo. Kwa hiyo katibu mkuu ambaye wakati huo alikuwa ni Ron Swai akaja chuoni na barua yangu inayonitaka kwenda Mbeya Tukuyu. Nilikuwa darasani nikaitwa, nikaambiwa unaitwa na katibu mkuu. Yaani nawaza, mawazo ni mengi. Hata sielewi hivi inakuaje hiyo. Hata sioni hata mtu wa kumuuliza kwamba hivi naeleza nini. Ndio naenda for the first time. Hiyo ndio first appointment yangu ya kwenda kwenye utumishi. Kuchunga hata kanisa dogo. Sijawahi kuchunga hata kanisa dogo. Alafu napelekwa sina cheti chochote. Sina hata cheti cha mtendakazi. Ila nimemaliza diploma na nafanya degree wakati huo. Sasa sikuwa na namna, unajua wanasema kutii ni bora kuliko mafuta ya beberu. Na Mungu anatumia pia viongozi. Sasa mimi nikajiuliza, sasa kama viongozi wakubwa namna hii, mimi hata wamenijulia wapi? Sio watakuwa wameambiwa kwamba kuna mtu anafaa. Nikafikiria, nikasema nisishindane na viongozi. Mimi nitii tu. Nikatii. Kwa nikaenda Mbeya, kabidi niache masomo. Nikaenda, nikalikuta kanisa. Sio kwamba mazingira yalikuwa mazuri. Ilikuwa ni kanisa tough. Ilikuwa ni kanisa gumu kuliongoza. Sio ilikuwa kanisa rahisi. Sasa mimi nimeenda tu pale hivyo. Yaani mgeni tu. Nikaanza kukutana na kashikashi za hapa na pale. Ndio nimeingia tu pale. Kutana na kashikashi nyingi. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa amenipa neema ya maombi. Mungu alikuwa upande wangu. Mungu alikuwa upande wangu. Sio ilikuwa kitu kirahisi. Yaani kuna mambo yalikuwa yanatokea pale. Paka unajiuliza, hivi ndio utumishi uko hivi au inakaaje? Kwa mfano, ilikuwa ngumu sana kuliseti kanisa mpaka likae kwenye standard.
Alafu mimi nimeenda pale sio wa kwao. Nilikuwa mtu wa kuja. Unajua kule ukifika kama wewe sio wa kwao wanakuita mjanga. Kwa hiyo nikawa pale. Nilienda pale 2012. Nafikiri kwa mwezi wa 7. Kipindi kilikuwa cha baridi kali sana. Kwa nilifika tu baridi ikanipokea. Nikawa niko pale 2012, 2013, 2014, 2015, 2016. Umehamia na familia? Kabidi niende na sasa, yani nilienda tu nikaona mazingira, nikarudi nikaenda kuchukua familia. Nikarudi Dodoma nikachukua familia, tukaenda kule. Watoto wetu walikuwa bado wadogo sana kipindi hicho. Kwa hiyo nikawa pale, nilikutana na mambo mengi, lakini bado Mungu alikuwa upande wetu, akalituliza kanisa. Ilibidi nitengeneze mahusiano mazuri na hasa mchungaji aliyekuwa pale, aliyeanzisha hilo kanisa. Ikabidi nitengeneze mahusiano mazuri naye, nikawa karibu naye. Kwa hiyo alikuwa ananipa vitu mbalimbali. Lakini nikawa nimeliweka baraza la wazee wa kanisa vizuri, wakawa upande wangu. Kwa hiyo walinisaidia sana. Na ninawashukuru sana sana wazee wa kanisa la Katumba. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Walinifaa sana. Yaani kama watakuwa wanaangalia kipindi hiki kupitia chombo hiki cha NY TV, kwa kweli mimi ninawaombea mpaka leo. Wanasema wale wazee Mungu aendelee kuwainua. Maana nilifanya nao kazi vizuri. Walinibariki sana. Walifanya kazi nzuri sana wakiwa na mimi. Yani walikuwa wataki kuona ninapata tabu. Kwa sababu kuna watu tuliwatoa kanisani, lakini pia walifanya vurugu nyingi sana. Lakini wazee walisimama imara pamoja na mimi. Na Mungu akiwa upande wetu. Tuliona neema kubwa ya Mungu. Mpaka naondoka pale kanisa lilikuwa liko vizuri sana. Ninaamini hata mchungaji aliyeko sasa atakuwa anafanya vizuri. Kwa hiyo umechunga kwa miaka mingapi sasa? Nimechunga 2012 mpaka 2017 mwishoni. Kwa hiyo ni kama miaka 5. Kwa hiyo wakati huo sasa, baadaye wazee, baba askofu mkuu na kamati yake wakaona wanilete hapa.